Urusi imeendelea kuonyesha kasi yake katika mbio za teknolojia ya kijeshi na anga baada ya kutangaza uzinduzi wa silaha mpya maalum ya kuangamiza drones pamoja na kuonyesha ndege zisizo na rubani, yani drones za kisasa katika maonyesho ya anga. Hatua hii inaakisi jinsi vita vya kisasa vinavyozidi kutegemea teknolojia mahiri badala ya silaha za kawaida peke yake. Shirika la teknolojia la serikali ya Urusi, Rostec, limetangaza kuwa litaonyesha rasmi risasi mpya ya milimita 30 yenye teknolojia ya kisasa katika World Defense Show mwaka huu mjini Riyadh. Risasi hii imeundwa mahususi kuharibu drones ndogo na silaha zinazoruka angani kwa kusubiri lengo maarufu kama loitering munitions. Tofauti na risasi za kawaida, hii hutawanya vipande vingi vya chuma angani mara moja, hivyo kuongeza uwezekano mkubwa wa kuharibu drones hata kama ni ndogo au inayosogea kwa kasi. Risasi hii mpya inatumia kifaa maalum cha kulipuka kinachopangwa kielektroniki kinachojulikana kama programmable fuse. Mfumo huu huhesabu moja kwa moja muda na umbali sahihi wa kulipuka risasi ikiwa angani ili vipande vya chuma vilipukia karibu kabisa na drones zilizolengwa. Teknolojia hii inaongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa kupiga shabaha hasa dhidi ya drones ndogo ambazo mara nyingi ni vigumu kuzidungua kwa silaha za kawaida. Kwa mujibu wa Rostec, risasi hii mpya inaweza kutumika kwenye mizinga na ndege kadhaa zinazotumiwa na jeshi la Urusi. Miongoni mwao ni mizinga ya BMP-2 na BMD pamoja na helikopta za kivita za Mi-28NM na Ka-52M. Hii ina maana kuwa silaha hiyo inaweza kutumika ardhini na angani, jambo linaloipa Urusi faida kubwa katika kukabiliana na vitisho vya drones kwenye mazingira tofauti ya mapigano. Sambamba na silaha hiyo mpya, drone ya SuperCam 350 imevutia sana katika maonyesho ya kitaifa ya miundombinu ya anga. Drone hii inayotumia akili bandia inaweza kuruka hadi urefu wa mita 5000 na imeelezwa kuwa chombo muhimu sana katika upelelezi na utambuzi wa malengo. Kwa mujibu wa mwakilishi wa kampuni, SuperCam 350 imedhibitisha ufanisi wake mkubwa katika maeneo ya operesheni za kijeshi, hasa katika kukusanya taarifa za upelelezi na kuelekeza mashambulizi kwa usahihi mkubwa. Urusi pia imezindua drone ya SuperCam X4 ambayo ni quadcopter yenye matumizi mawili. Drone hii imeundwa kwa ajili ya ufuatiliaji wa shughuli mbalimbali, lakini pia ina uwezo wa kusafirisha misaada ya dharura kama maji na dawa kwenda maeneo yasiyofikiwa kirahisi. Hii inaonyesha kwamba teknolojia ya drones ya Urusi hailengi matumizi ya kijeshi peke yake, bali pia inaangalia msaada wa kibinadamu na shughuli za kiraia. Hatua za hivi karibuni za Urusi zinaonyesha wazi kuwa vita vya kisasa vinaingia awamu mpya inayotawaliwa na drones na teknolojia mahiri za kuzikabili. Kuanzia silaha za kuangamiza drones hadi drones za akili bandia, Urusi inajaribu kujijengea nafasi imara katika uwanja wa vita vya kiteknolojia. Maendeleo haya yanaashiria kuwa anga linazidi kuwa uwanja muhimu wa mapambano ya kijeshi na usalama wa kitaifa.